Sasa mimi ameniachia nafasi. Kwa hivyo hukupewa nominations, wewe uletewa direct na chama? Leo nilipatiwa direct na chama mwaka huu. Mwaka huu. Mm-hmm. Chama waliangalia, wakaangalia polls, wakaangalia opinion polls zao, wakaona the most strong candidate wa ODM Urawan. Mm-hmm. Ni mimi. Ni sera kama zipi utawaletea watu wa Bura? Kitu ya kwanza niko na sera nne. Mm-hmm. Jambo la kwanza ni elimu. Education, kwa sababu hiyo elimu ndio imenitoa mali nimetoka, ikanifikisha hapa mali nilipo. Mm-hmm. Kama si elimu singekuja kwa watu kuomba kura. Mm-hmm. 2017. Mm-hmm. Mimi ningekuwa nimepewa hiyo tikiti, ningekuwa nimepita hiyo mchujo. Mm-hmm. Huyo Wiper angepata nafasi, ningekuwa tayari nishamalizana naye. Ni wameangalia opinion ya poli ya kweli. Mm-hmm. Ya kweli kabisa. Mm-hmm. Kwa sababu hilo nilikuwa nashindana naye. Mm-hmm. Baada ya tulikuwa watu watatu tukishindana nao. Mm-hmm. Mmoja akaamua ku step down tu. Mm-hmm. Akaniunga mkono, akanisupport. Mm-hmm. Na akasema the strong candidate. Mm-hmm. Ni James Babu. Mm-hmm. Huyo mwingine akawa nakataa kataa. Mm-hmm. Lakini baadaye mmeona kwamba ni kama amekubali kuniunga mkono. Mm-hmm. So safari tunapiga pamoja. Mm-hmm. So mimi na imani kabisa. Mm-hmm. Kiti hii tunaenda kuichukua. Mm-hmm. Na haina tashwishi.